Wakenya wenzangu, leo tunaongea juu ya janga la coronavirus au COVID-19 vile inavyojulikana katika ulimwengu. Corona ni kweli na ni hatari kwa binadamu kwa jumla. Mpaka wakati huu imesababisha vifo vya watu 16,000 ulimwengu mzima. Kwa hivyo mpaka tujilinde na jikinge na coronavirus. Tufanye nini? Kwanza inatakikana tusafishe mkono kila mara kwa mara na sabuni au kutumia zile zinaitwa kwa kimombo sanitizers. Pili, tujiepushe na kuenda kwa matanga ijapokuwa tuko kwa yule mwenzako wa kinyumbani. Tatu, tusiingie kwenye makundi ya watu. Nne, tusishikane mikono kwa usalamu, tusalamene kwa hewa. Tano, tukae mbali na watu wengine. Sita, dakane tusikize na tutimize yale ambayo serikali inatueleza mara kwa mara. Alafu kwa mwisho inatakikane tujiepushe na kuenda hapa na pale. Kaa nyumbani na familia yako. Shukrani, asanteni sana.